Mtazamaji wa NLFA Media, wakati huu tunataka tupate mdahalo kidogo kwa yale ambayo yametokea. Kama wewe mwanamichezo umeamka asubuhi umekutana na surprise ambayo imepostiwa pale na kwenye kurasa za Yanga kuhusiana na mchezaji ambaye siku ya Jumamosi ya tarehe 8 alitambulishwa pale maeneo ya Wekundu wa Msimbazi, nazungumzia pale Msimbazi, Sulemani Mwalimu, na akatoa salamu kabisa. Naamini kila mmoja anakumbuka habari hiyo, lakini hapa sasa nataka nipate kinaga ubaga ni nini ambacho kimetokea na mashabiki wa pande zote mbili wamepokeaje tukio hili. Na kwa kuanza na mashabiki wa Yanga, wamepokeaje ujio wa Sulemani Mwalimu kwenye timu yao ya Young Africa. Mimi ni shabiki wa Young Africans na ni mdau wa michezo sana. Nikizungumzia usajili wa Sulemani Mwalimu kuja Young Africans, actually ni usajili mzuri, si ubezi, lakini naweza kusema ni usajili wa fluke kwa sababu Young Africans mpaka sasa hivi wana mastrika nadhani ni 4 mpaka sasa hivi, na ingizo la Sulemani ndio kwa 5. Kwa sioni haja ya Sulemani Mwalimu kuja Young Africans kwa wakati huu hapa. Japo sijui viongozi wameangalia nini, ila naweza kusema ni usajili wa fluke. Yaani ni usajili wa kuwatoa wenzetu mchezoni kuelekea kwenye mechi ya kesho, na siwezi kusema kwamba Sulemani ana uwezo mdogo, hapana, lakini kwa hiyo Young Africans sikuwa sioni umuhimu wa kumsajili mtu kama Sulemani Mwalimu. Mastrika tulionao tumesajili, tunawaamini. Ukisema unaenda kuongea Sulemani Mwalimu, unaweza kusema kwamba usajili haulikuwa hujajitosheleza. Hivyo sijui wenzangu wanasema nini. Mimi naitwa Balozi Lemali, kwa mrefu naangaliaga magemu sana Dar es Salaam. Tulipokea sana ujio wa kuja kwa Sulemani Mwalimu kwa sababu alikuwa na maana Simba, wana Yanga wakamchukua. Kwa hiyo tumefurahi sana kwa sababu kwanza Mo anasema hela ziko benki. Zile hela ziko benki na siwanunua wachezaji ni kwa ajili gani? Paka Sulemani Mwalimu alikuwa amekuja Simba kwa mkopo, akaambiwa atasajiliwa. Kilichomnyima wasisajili ni nini? Kwa hiyo bana, sisi Yanga tunayo furaha kwa gemu ya kesho, wala hatuwawazi Simba. Nashukuru. Kwa majina naitwa James. Ni mshabiki kindakindaki wa Young Africans Sport Club. Mimi pekee naweza nikasema kabisa, unakuta mchezaji anatambulishwa Jumamosi, alafu tunashangaa leo asubuhi ametambulishwa Young Africans. Kwangu mimi hiyo usajili imenishangaza sana. Imenishangaza kwa sababu gani? Tulikuwa hatuhitaji tena striker. Alikuwa hatuna uhitaji wa kuhitaji tena striker. Nashangaa asubuhi ya leo naamka na habari kwamba Sulemani Mwalimu ametambulishwa Simba Day, alafu leo hii yuko Yanga Day. Mimi naweza nikasemea kabisa kwamba huu usajili sio kwa sababu ya kuja kutusaidia Sulemani Mwalimu. Tuna mastrika kibao. Tofauti hata na kusema Sulemani Mwalimu kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans, hawezi kuanza pale hivi. Labda baadaye dakika labda za 90 ndio Sulemani Mwalimu ataingizwa. Lengo la Yanga kumsajili ule mtu ni kwa sababu ya gemu ya kesho. Gemu ya kesho inayepigwa ya dabi. Ni kuwavuruga tu wenzetu, wapinzani wenzetu. Lakini mimi napenda sana kusema kitu kimoja. Mashabiki wa Simba mjiandae sana kisaikolojia, kwa sababu tripu hii mtakuja kupoteza vitu vyote. Mtapoteza vitu vyote na nyie sifa yenu moja ni kunya tu. Kama tulivyokuwa tumezungumza mwanzoni kwamba tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea uchambuzi mkubwa sana wa kimichezo. Na mada mezani ilikuwa ni ujio wa Sulemani Mwalimu kwenye timu ya Yanga. Mengi yamezungumzwa. Watu wametoa chambuzi zao na pointi zao kuhusiana na ujio wa Sulemani na kuondokewa kwa Sulemani Mwalimu kwenye timu zao. Nataka kuzungumza na mashabiki wa Simba. Hapa tunataka tuende in detail zaidi. Je, klabu ya Simba kwa kumpoteza Sulemani Mwalimu, ingawa siku ya tarehe 8 walisherehekea ile clip ya dakika 1 kwamba Sulemani Mwalimu ni mchezaji wao, nataka kufahamu kwa upande wao, je, Sulemani Mwalimu yeye alikuwa ana mchango gani kwenye timu yao kwa msimu uliopita, na pia kuondoka kwake kunaondoa ama kunapunguza kitu gani kwenye timu yao ya Simba? Tunaanza na timu ya Simba na baada ya hapo tunakuja kwenye upande wa Yanga kujua na wenyewe wamempokeaje Sulemani Mwalimu. Okay. Unamwona mzee? Sawa, twende. Naweza nikaanza. Basi kuja twende hapa alafu tutaendelea.
Kwa majina naitwa Solomoni, ni mshabiki wa Simba. Mimi maoni yangu, kwanza Selemani Mwalimu alikuwa ni mchezaji wa kawaida, na ndio maana kocha wetu alikuwa mara kwa mara hamwanzisha, alikuwa anaanza na Elie Mpanzu. Kwa hiyo hakuna pengo. Na wahakikishia mashabiki wa Simba kwamba hakuna pengo la Selemani Mwalimu atakapoondoka Simba Sport Club. Hayo ndio maoni yangu. Na hapo kwenye maoni yako, je, kuondoka kwa Selemani Mwalimu kuna wewe kama mashabiki wa Simba unatamani kuona timu yako ikirudi sokoni kutafuta striker mpya asaidiane na Dumbia, ama Dumbia anakutosha kwa kuelekea msimu unaofuata? Kulingana na mashindano yako mengi, na washauri viongozi wa Simba watafute striker mwingine kusaidiana na Dumbia. Lakini mimi kwanza haijaniuma Selemani Mwalimu kuondoka pale Simba, kwa sababu Selemani Mwalimu kwenye nafasi 5 ni moja atakuwa moja. Sawa Kwa hiyo naweza nikasema Selemani Mwalimu bado ni mchezaji wa kawaida sana kulingana na level za Simba. Simba ni kubwa jamani, unasikia ndugu mtangazaji? Simba ni kubwa. Huwezi kumfananisha Selemani Mwalimu na Simba. Hata huwezi kumfananisha hata Dumbia huyo alokuja. Mimi naweza nikasema Dumbia ni bora kuliko Selemani Mwalimu, japo tu hajapewa nafasi. Kwa sababu Selemani Mwalimu msimu mzima kapewa nafasi, alafu hata goli 10 sidhani kama amefikisha. Sawa Na tulikuwa na mastreka kina Medi Kagere anamaliza na magoli 20 na ngapi? 25. Leo hii striker amepewa nafasi ana goli 10, si chini ya 10. Alafu utasemaje ni mzuri? Ni mchezaji wa kawaida. Na bado Yanga wao tu ni kujifanya kwamba ni sijui ni wa kujifanya, sijui ni imagine Yanga una mastreka si 4. Alafu unamchukua striker kwa level ya Selemani Mwalimu ambaye anakuofa nafasi 5 anafunga nafasi 1. Anaenda kucheza na mangapi? Wenyewe labda wameona kuna umuhimu wa kumuongeza kwenye timu yao. Hapana, sidhani kama kuna umuhimu. Mimi nadhani tu ni ile ni siasa za mpira. Naweza nikasema ni siasa za mpira kuwaumiza mashabiki wasiojua mpira wa Simba. Lakini kwa mashabiki wanaojua mpira, Selemani Mwalimu, kwanza mimi katika wachezaji waliokuwa wananikera Simba msimu uliopita ni Selemani Mwalimu. Walikuwa wananikera sana. Sioni umuhimu wa Selemani Mwalimu pale. Imagine tunataka ushindi. Sawa, tunahitaji ushindi, anaingia Selemani Mwalimu. Unakuta yeye na goli, sio yeye na kipa, yeye na goli. Alafu anakosa. Na sisi huku mashabiki tumeshasimama tunasema imeshaingia alafu anakosa. Yaani alikuwa ananikera. Yaani nilikuwa natamani nimtumie Selemani Mwalimu ujumbe, lakini nilikuwa nashindwa kufika. Selemani Mwalimu, wewe ni mchezaji wa aina gani? Nafasi 5 unakosa moja. Tena hiyo moja unacheza na labda Mtibwa. Kama sio ni Mtibwa, kuna siku moja amefunga goli la offside, tulikuwa tunacheza na Yanga. Goli sio la offside. Haikuwa offside. Unataka kubisha ilikuwa offside? Si ilikuwa offside, ndio maana unataka kukataa, ilikuwa sio offside. Lile goli. Na ndio maana nasemaje? Hilo la offside, hilo goli alofunga moja na Yanga, ni hilo moja. Sawa na tena ilikuwa ni offside. Sasa unataka kubisha ilikuwa offside na ilikuwa ni offside. Sawa ilikuwa ni offside. Sasa huyo Mwalimu anafunga na Pamba, anafunga na tena nafasi 5 anapata moja. Afu eti mashabiki wa Simba msiojua mpira, Mwalimu ni mchezaji wa kawaida mno. Uwezi kwenda kucheza na Mamelodi Sundowns alafu namtegemea Selemani Mwalimu kama top striker. Uwezi. Sawa Uwezi kwenda kucheza na Al Ahly alafu namtegemea Mwalimu ndo top striker, uwezi. Kwa hiyo Mwalimu ni mchezaji wa kawaida mno. Mashabiki wa Simba kweli na utulivu. Sawa tuombe viongozi wa Simba mtafute mbadala wa Dumbia. Sawa ambaye atasaidiana na Dumbia. Lakini Mwalimu mimi tena nimefurahi Selemani Mwalimu kwenda Yanga. Na upande wa pili sasa. Naomba. Nashukuru. Kama mwanzo nilivyojitambulisha, naitwa James kutokea kwa mrefu wa Arusha hapa. Mimi kwanza kipekee sisi kama wana Yanga tunakuwa tuna imani sana na viongozi wetu. Engineer Hersi Said, Arafati Haji. Tunakuwa na imani. Engineer Hersi anapomfuata mchezaji kwenda kumsajili, yule baba ana jicho la mbali sana. Kwamba alivyomfuata kwenda kumsajili Selemani Mwalimu
au kwenda kuongea na Wydad ili wapate mkataba, tuna imani nao. Na sisi viongozi wetu hatutakaa tukae kwenye media tuwakosoe, kwa sababu wanatupa kitu ambacho tunachokitaka. Sawa. Kwa mfano Selemani Mwalimu, kwanza nimtake razi Selemani Mwalimu, kama nilishawahi kumuongelea vibaya alivyokuwa Simba. Nimtake razi. Yule ni mchezaji mzuri sana. Selemani Mwalimu ni mchezaji mzuri sana. Na wanayanga wenzangu mahali popote mlipo, mimi nawaambia na wahakikishieni Selemani Mwalimu ni mchezaji mzuri. Maana amemaliza mchezaji mfungaji bora namba 2 kwenye klabu ya Simba Sport Club. Mesikia wazee? Kwa hiyo tunavyosema kuhusiana na mchezaji huyo mchezaji ni mzuri sana. Yaani mimi niwahakikishia wanayanga Selemani Mwalimu atafanya vizuri, na tuna imani na Selemani Mwalimu na atatupa kile kitu tutakachotaka wananchi, hususan kuanzia kesho, game ya kesho ya dabi. Sawa. Chief. Niko hapa kwa majina, naitwa Chief Junior almaarufu mzee wa kutema sumu. Nataka nimtemee sumu huyu mwana utopolo. Amesema Engineers ana jicho la kuona. Sitaki kwenda kule yeye aliposema kwa kule. Engineers ana jicho la kuona. Maana Engineers ndio aliyemuona Depu. Ndio. Engineers ndio alimuona Buba. Engineers ndio aliyemuona Celestine Ekwa. Engineers ndio aliyemuona Kouma. Engineers ndio aliyemuona Dumbia. Engineers ndio aliyemuona Musa Bala Conte. Katika hao wote waliowaona, huyu mwenyewe ndio aliyewahi kusema kwamba Musa Bala Conte ni hatari, anazima. Akazima hewa akatoa kwa mkopo. Celestine Ekwa, huyo anayesema Engineers jicho la kuona, akazima zero, ikapita hivi. Yaani wao wote ndio kutajia ndio ulikuwa usajili ambao wa huyo jamaa anayesema ana jicho la kuona. Hana jicho la kuona. Yupo kama fisi anayevizia mkia, anayevizia mkono wa mtu kwamba utaanguka lini. Au mtu ukidondosha mfupa fisi apite nao. Yeye huwa anakaa yupo kama kufanya backup. Kwamba Simba huwa wanamtaka mchezaji gani ili wao waende wakasajili kule. Kwa maana Simba ndio ina jicho la kuona, ile inachelewa kufanya makubaliano. Sio kuchelewa kufanya makubaliano, ina mtafakari yule mchezaji. Kwa hiyo wao wanasema wakati wanamtafakari, si twende tutoe hela. Kwa mfano kama kwa Musa Bala Conte walisema wameona, walimtambulisha saa 8 usiku. Watu wamelala kama vile wachawi yani. Akatambulishwa pale kwamba bomba ya mchezaji tumeleta, tuliingiza chaka. Hivyo basi hata kwa huyo Selemani Mwalimu naye mshangilia leo, msije mkamzomea kesho. Yes. Msije mkamchukia kesho. Kwa sababu hakuna beki hakuna striker wa kutenganisha ndoa ya Rushaine De Reuck na mpira. Na hakuna striker yoyote wa kutenganisha ndoa ya Ismail Ture na mpira. Pale nilipo kwenye mpaka uwafikie wale mabeki afu mkute Kasari golini, lazima ukate kibali kwanza TRA. Utapitia kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye mwenyekiti pale katikati utamkuta Kagoma. Kagoma atakuwa na Ibrahim Jabari. Ukifanikiwa kuwapita wale ndio uje ukagonge muhuri kwa Ismail Ture na Rushaini. Alafu ndio ufike hatua ya mwisho dirishani ili upitishwe na Kasari. Sasa kule kote imani nilionayo mimi kwa wale wachezaji, unanitajia Selemani Mwalimu, unanitajia sijui yule nani yule Shilole, mmesema walisajili Shilole. Unanitajia sijui kuna Shilole. Mchezaji striker, yani kazi yao nyewe ni kubeba mizoga tu. Kwa sababu kama yule mnayemuita Benzema mmetoa sijui Ufaransa, mliwahi kuleta Birigimana sijui kutoka Newcastle. Ni Engineers alimuona na hivyo akatoka zero. Sawa bana, mmekuja sasa hivi mmeleta Shalulile. Yule Shalulile mimi namuona ni kama msije akabadilika akawa Shilole. Bwana, kwa sababu striker amecheza msimu mzima mechi 13 ana goli 3. Hivyo mimi namuona ni wa kawaida sana. Kawaida mlileta hata Lazaro Kamboro kutoka huko Kaizer Chiefs. Naye hajagonga hata mwamba akaondoka vile vile. Na Shalulile naye ataondoka kama alivyoondoka mwingine. Selemani Mwalimu
yule pale ninavyowaelezea kabisa, ataondoka kama alivyoondoka Israeli Mwenda, ataondoka kama alivyoondoka Chama, ataondoka kama alivyoondoka Mkude. Sawa bwana. Simba ni kubwa sana kuliko Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu mnayemuongelea ni mtamu kwenu kwa sasa sababu mmemchukua. Ni mna haki ya kumchukua. Tungekuwa na nia ya kumuhitaji yule sababu alikuwa anacheza pale kimkopo. Tungekuwa tuna hamu ya kumuhitaji achezee Simba, tungemuongezea mkataba sababu alikuwa yuko pale, anakula pale. Yeye mwenyewe alikaa pale akaona mbona bado mimi naendelea kuwa kwa mkopo na kuishi maisha ya mkopo. Alikuwa ana uhitaji kwa sababu hakuna mechi hata moja kubwa Selemani Mwalimu ambaye ameanza kwenye kikosi cha kwanza. Haijai kutokea. Kwenye mfumo wa Mwalimu Steve Becker, Selemani Mwalimu alikuwa haingii. Akawa anatumika kama backup. Ikambidi Mwalimu awe na ulazima. Sisi tulikuwa tuna shida ya striker namba 9. Tuna shida sana. Na Selemani Mwalimu tulikuwa tuko naye lakini alikuwa hana nafasi kwa sababu haingii kwenye mfumo. Nafasi 5 anakuofa 1. Lakini Mpanzu ataassist. Mpanzu atasumbua. Mpanzu atakusababishia penalty. Selemani Mwalimu haja kusababisha hata penalty ya bahati mbaya. Yeye ni mpaka lije imgonge ile analetewa mali. Imemgonga sio kafunga, imemgonga inaingia. Sisi tulikuwa tunashangilia sababu tunataka pointi 3. Lakini sio Mpanzo akichukua mali, anaficha mali, anapunguza, anaenda kama alivyotoa assist ya goli la Puskas. Mtu kama Mpanzo ukiwa naye ni faida. Mimi itaniuma sana na nitaumia nikisikia ameondoka Steve Becker. Pale Steve Becker akiondoka ndio nitaumia. Lakini sio mchezaji. Mchezaji chukueni yoyote mnaitaka hata asubuhi kukikucha kesho kabla ya mechi tusikie mmebeba libasi gwe bebeni. Lakini sio Steve Becker. Steve Becker ni master plan. Steve Becker ni mpango mkakati. Steve Becker ni game changer. Aliweza kuja pale Simba. Sawa bwana. Sisi tulikuwa tunafungwa na Yanga kila siku. Lakini ndio kocha tangu kaja mpaka kamaliza msimu kwenye ligi kuu hajafungwa mechi hata moja. Na Yanga toka ametua Steve Becker hatujapoteza mchezo. Hajafungwa na Yanga. Kwa hiyo nitakwambia ndio game changer. Mimi ukinichukua Steve Becker nitaumia. Nitakosa hadi usingiza, lakini usiniambie Selemani Mwalimu no. Hapo nitakataa mpaka nakufa. Sawa. Na upande huu sasa tunataka kusikia. Kama kawaida hapa ni Benjamin Yosek Mbalai. Shabiki wa Young Africans kindakindaki. Sasa turudi pale kwenye macho ya kuona wachezaji pale kwa Iris pale baba shoka moja mti chini. Amesema kulikuwa siku kuna wakina Bigirimana kule kwao kulikuwa mpaka mawigi watu majiesiara walikuweko pale wakina Budo sio wakina Joshua Mutale. Tukaambiwa wengine wanaitwa si wakina Messi na Ronaldo, wakina Ateba aliitwa magoli yote. Leo yuko wapi? Striker refu kuliko goli likiruka hivi wa. Hamuna hiyo. Sawa? Halafu tukirudi sasa eti tumesikia kuna ndoa sijui Roshaki sijui Reshoki sijui ni Mazai wametoka hapa. Eti hakuna mtu wa kutenganisha. Magoli mawili aliingia juzi pale akiwa anashangaa tu pale. Wewe unatuambia nini? Sisi ndio Young Africa. Mege Isamuyo pale jumba la dhahabu. Chuma 2 ziliingia pale Roshan ya kwepo. Au alikuwa ameazimu. Alipigwa chenga na mtoto mdogo akalamba majani namna hii. Sasa kesho ule mtoto bado alikuwa hajaizoea Tanzania. Sasa ameshajua. Anajua wapi pa kumpiga chenga yule mzee. Akalale Monduli huko sijui hospitalini huko. Tunasema hivi, sisi Young Africa sisi kwa hapa Tanzania sisi. Sisi ndio sisi hakuna kutuambia chochote. Wale wachezaji wa Young Africa unavyowaona wale pale. Sawa, ukianzia golini tu wenyewe wanaogopa ala sio paka ni mtaji screen protector. Sawa? Huyo wanaosema sijui nani sijui Kasari wamefunga wengi tu paka hawa sijui Fountain Gate wametia goli nzuri tu zikaingia pale. Kipa hamna mle. Wenyewe walikuwa wanatafuta kipa hawana hela wakabaki na lile takataka lile tutanyenga tu lile pale. Hamna kipa pale. Mimi ningewahusia tu wachezaji wa Young Africa mashuti piga golini. Pale hamna kipa, pale wametundika shati. Pale hamna kipa. Wewe piga mpira golini, waya tunawaleta kati. Sasa anakuja kwa Selemani Mwalimu Sele. Sawa. Selemani Mwalimu ni mchezaji mzuri. Unafiki tuache hata mwana Simba mwenzao hapa amewaambia kabisa kwamba Selemani Mwalimu ni mchezaji mzuri. Simba Sports kwanza walimtambulisha mara ya kwanza kimakosa. Wydad wakawaambia huyu mbona mnamtambulisha mchezaji wetu? Ndio. Baba wakapiga kelele. Wakiwa Dar es Salaam pale. Wydad wakatuma message usio mchezaji wenu na anatakiwa arudi kwenye timu yake haraka. Ndio. Walikuwa Rwanda kule. Selemani Mwalimu akabeba mabegi. Kule
Ameenda kule, wamepambana, wameshinda, sio wamefanyaje? Wanawadanganya wana Simba kwenye tamasha la Simba Day kwamba Selemani Mwalimu ni Simba Sports, ni mtoto wetu. Huyu hapa anaongea na hivi karibuni anakuja kujiunga na Simba Sports. Ndugu mwandishi, Selemani Mwalimu amebeba mabegi akiwa kwenye kambi ya Simba huko Zanzibar usiku. Wamekula naye wamefanya mazoezi naye asubuhi. Wakala naye chakula cha mchana, wakala naye chakula cha usiku. Lakini sasa wameshangaa kuna jitu linaitwa Zimu Engineer Ellis. Hapo asubuhi. Selemani Mwalimu ni njano na kijani. Wao utatuambiani sisi tunaweza kufanya kitu chochote kwenye mpira huu hapa wa Tanzania na Afrika. Sawa? Wakisema Engineer Hersi eti haoni, waulize. Tuligombania hapa Pacome Zouzoua pale Ivory Coast. Ndugu mwandishi, wewe ulikuwa ni shahidi. Mwisho wa siku tulipita naye kabisa. Okelo. Sawa? Okelo juzi hapa milioni 200 ilibidi wakae kikao cha watu 30 kujadili shilingi milioni 250. Yanga tukapita naye. Huyo ni Engineer Hersi, atishi. Hela za Engineer Hersi na Garibu Mohamed haziko kwenye mfuko wa suruali wa nyuma, ziko kwenye mfuko wa shati wa mbele. Tunakueleza hiyo. Halafu wanavyosema Selemani Mwalimu alikuwa ni wa kawaida sana, hii si kweli. Alitufunga goli la offside kule Zanzibar, alishangilia paka wanataka kufa. Hawa kumbe ilikuwa ni offside. Walishangilia paka wanataka kufa, eti leo sio mchezaji mzuri. Kwa hiyo nasema hivi, yote aliongelewa eti hawafungwi wanafungwa. Kipa hamna. Sawa? Si tunapitaga mpaka mahali hapapitiki. Sawa? Utafungwa tu, unataka utaki utafungwa. Sisi ndio Yanga Afrika. Hii kombe ulilochukua kwa watoto wadogo Azam FC, tunakuhakikishia dawa wewe kuchimba dawa sahau. Sasa ni mimi tu na wewe, kesho ni shoka moja mti chini. Na yule wanaomsema Shilole, Steven Andiziki walimuita naye Shilole hivyo hivyo. Matokeo yake sasa, kuna mtu alienda Muhimbili kavunjika kiuno kwa ajili ya Steven Aziziki. Mpaka sasa hivi wapeleka Azam huko, limeshakuwa takataka huko, akapeleka Azam FC. Upo hapa. Alikuja hapa Mayele, alikuja Mayele, tulikomtoa Mayele. Ukituambia Peter Shalulile sio mechi 13 kafunga goli 3, unaweza ukatuambia Mayele alikotoka huko Kongo wakati anakuja Tanzania alikuwa amefunga magoli mangapi? Lakini ndio alikuwa top striker wa Tanzania ambaye mpaka timu zinamuogopa mpaka sasa hivi. Sasa hivi ndio mchezaji gari barani Afrika sasa hivi tunavyozungumzia. Striker ni Fiston Kalala Mayele. Sawa? Fati za mpira tunazijua. Engineer Hersi kubali, yule ndio jicho la kuona wachezaji Yanga Afrika. Rais wa boli. Huo ni uongo. Na usidanganywe na mtu yoyote kwamba eti sisi Yanga sijui Engineer Hersi kataka mchezaji kakosa. Subiri tutajibu. Sawa, acheni hasira. Acha hasira brother, imekuingia. Hiyo nimerusha jiwe gizani. Nimerusha jiwe gizani limemkuta mtu. Ukiona nimekuchukiza sana, wewe kaa kwa kutulia, tuongee kwa facts. Ndio. Tunamaliza hivi, kesho Yanga ni bingwa wa kombe la ngao ya jamii. Yaani umeamua kuhitimisha kabisa. Na hitimisha kabisa, sirudi tena. Mimi Yanga Afrika, atake atanipa, asitaki atanipa. Atatoa. Yule Peter Shalulile, yule. Mimi nafikiri leo watume mabundi yote akalali juu ya kambi ya Yanga Afrika. Lakini tofauti na hapo brother, sisi Yanga ndio tunaweza kufanya kitu chochote. Ubingwa mara 5 na mwakani tena. Mimi nimemaliza hapo. Sawa kabisa. Upande huu sasa. Kwa majina bwana anaitwa Juma WhatsApp. Mimi ni mshabiki wa Simba, ni ile kindaki ile sana. Bwana, kwa upande wangu Selemani Mwalimu, kwanza Mwenyezi Mungu kapokea dua yangu. Kwa sababu ilifikia hatua Selemani Mwalimu ananipatisha mpaka dhambi. Yaani kwamba namuombea dua aumie ili asicheze. Kwa sababu uwezo wa kusema nikamtoe pale nilikuwa sina. Sasa nikawa namuomba Mungu, huyu Selemani Mwalimu atatokaje hapo? Mungu kasikia dua yangu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo. Sina cha kukulipa Mwenyezi Mungu zaidi ya kufanyia ibada. Kitu kingine ninachoendelea nacho. Simba wanamaanisha hayo anayosema kweli? Ndio tunamaanisha. Ndio tunamaanisha. Yaani ukweli kitu kingine ninachopenda kufly mimi. Kitu kingine ninachopenda kuongea. Sisi bwana Selemani Mwalimu tulikuwa hatuna malengo naye na tulikuwa hatuna mahitaji naye. Na kwa sababu ripoti tunapata kwa kocha. Kocha alituambia kabisa, bwana mimi huyu mtu sijamuelewa. Na ndio maana kama mtoniletea striker, nitaendelea kumchezesha Mpanzu kama force number 9 kwa sababu huyu mtu sijamuelewa. Na wachezaji wote ambao Steve Becker alituletea mezani, wote tumewabakisha. Mneo Maema aliondoka. Alirudi kwa sababu ya Steve Becker.
na leo yupo pale na anakichafua, na kesho mtamuona inshallah. Kesho mtamuona pale Neo Maema. Kwa yule Suleiman Mwalimu kwangu mimi ni mchezaji ambaye sina faida naye. Labda niwaulize wana Yanga, ni mechi gani ambayo Simba nilikuwa na umuhimu nayo? Yule Suleiman Mwalimu akanipa matokeo. Ni mechi gani? Kwa siwezi kukaa na mchezaji kama kundi la wazululaji. Alafu kingine, sisi na Yanga malengo unajua yanatofautiana. Sisi na Yanga malengo, hata viongozi kuwasikiliza, malengo yanatofautiana. Malengo yanatofautiana hivi. Sisi malengo yetu ni kufika nusu fainali klabu bingwa au tuchukue kabisa klabu bingwa. Yanga malengo yake ni kuchukua ligi kuu au kufika makundi. Na ndio maana Yanga ana kundi kubwa la wachezaji, sisi tuna kundi dogo la wachezaji wazuri. Yaani kwanza muangalie hizo tofauti. Ni malengo mawili tofauti. Yanga ana focus kuchukua ligi kuu. Sisi tunafikiria kimataifa. Je, nafikiria kimataifa nitaenda na Suleiman Mwalimu? Hapana na Dumbia. Nitaenda na Suleiman Mwalimu? Siwezi kwenda na Suleiman Mwalimu. Na ndio maana nikawaambiaje, kwa kosi langu lile pale. Huyo Dumbia unayemsema ana goli 17. Suleiman Mwalimu katoka Wydad ana goli moja. Tena goli moja ilijigonga, kama unakumbuka, ilijigonga ikaingia. Kaja hapa tumempa nafasi, ana goli 10. Ana goli 9. Sisi malengo yetu yamepita kwa Suleiman Mwalimu. Kwa hiyo sio level tena ya kukaa Simba. Unajua unapoizungumzia Simba, jiangalie kwanza wewe Yanga. Ni mkubwa kuzaliwa, ila vitu vingi unaiga kutoka kwa Simba. Mfano leo tumekuachia Simba Day ile pale. Mlikuwa mnaona aibu kusema Yanga Day. Mlikuwa mnaita siku ya mwananchi. Leo mnaita Simba Yanga Day kwa sababu mmeona kibiashara yuziki. Na sisi hatuna iana. Simba tunafanyaje? Simba tunachofanya, tunaangalia wachezaji. Tukiangalia wachezaji na nyinyi mnafuata huko. Bwana waachieni ili ligi ya Tanzania iwe nzuri, kwa sababu hatuwezi kucheza Simba kama Simba. Nani atatupa challenge ya kucheza kimataifa? Kwa tunachofanya mabwana na wenyewe wapate wachezaji. Wakishapata wachezaji waje huku kutu challenge kwenye ligi, twende kule. Sasa nyie mnachokuja kukosea, huyu bwana humu ndani mbona anazingua? Kule anafanyeje? Kule tunaenda kiuhalisia. Sisi hatuchezi na marefa. Ndio maana nyie mnapata pointi za mezani, mkienda kule hakuna kitu. Washabiki wa Yanga wanajiuliza mbona huku tunafanya hivi, kule tunafanya hivi. Ni kwa sababu ushindi wenu mwingi ni wa mezani. Sisi huko tumeshatoka. Ni bora tuonekane hatujui, hatuna vikombe vingi, lakini tukafanye vizuri. Kule ndo kwenye hela blaza. Kule ndo kwenye biashara ya mpira. Kule ndo alimuona Morris. Kule ndo alimuona Morris Abraham. Kule ndo alimuona Luis Jose Mixon. Kule ndo kwenye biashara ya mpira blaza. Kule ndo alipomuona kwenye mashindano yale. Yaani ninachomaanisha walimuona kwenye mashindano yale. Kwa hiyo sisi nguvu yetu kubwa tunaweka kimataifa. Huku tunachofanya ndio ile pale kuweka. Sisi sio wachoyo. Nadhani mnajua vitu vingi mmejifunza kwetu. Vitu vingi. Mfano juzi tu hapa Ahmed Ali alizindua jezi, akachukua ile kola, katupia nyuma. Alikamo naye kafanya. Washabiki wote wa Yanga wametupia nyuma. Tukawaambia hapana. Sio vibaya kuiga kitu kizuri. Mimi ni hilo tu ndugu zangu. Sawa. Inakuja mzee, inakuja hapo. Mzee wako umeshaongea. Umeshaongea. Ngoja kamera inilenge. Ngoja tulia. Sikia. Mimi ni Yanga. Mimi ni Yanga, bingwa wa Yanga ndio mimi kwa mrefu. Napanda gari naenda Dar es Salaam. Lakini nyamazeni basi. Lakini sikia, hawa ni wababaishaji. Unasikia? Napenda kuambia nyinyi ni wababaishaji. Hatuja sajili wachezaji kwa ajili ya Simba. Tunasajili wachezaji kwa kwenda kimataifa, kwa sababu hata msimu uliopita sisi hatuja kufunga hata Simba. Ulifungwa na mtoto mdogo. Sikia basi, nikaja nikachukua kombe hili ambayo nilichukua. Nye cha kufurahisha. Patakucha kesho hiyo, na makucha yake mtayaona. Ile Yanga sio ile ya juzi, na mnasema eti tunabebwa na marefa. Wekeni viara kwa sababu nyewe ni matajiri. Sikia basi, usiniite balozi, tulia. Ndio. Mbona sisi Yanga tukipokea, mbona nyewe tukipokea maiki
mnababaisha, lakini sisi hata mkiangalia kwenye kamera tunawapa, mnaongea, tunatulia. Hoja ya malumbano iko kwenye nini? Kwenye maiki. Sema yako ni kujibu yangu. Sawa kabisa. Malizana na Selemani. Sasa Selemani Mwalimu alikuwa mbovu kwenu, lakini sisi tumeona anafaa. Sisi anafaa. Eti leo hii mnasema Selemani Mwalimu amefunga Yanga, lakini wakasema goal la offside. Sinye Simba. Leo endelea mzee wangu, Sinye. Twende zetu mzee. Bora yule anayetoa goli la offside kuliko yule ambaye haoni hata offside. Bora uwe mwizi kuliko usiwe mwizi. Yule alikuwa anaiba goli akaonekana. Sasa tunarudi, tusiongee na nyie sana. Sawa. Kesho panakucha. Ndio. Simba si lele mama. Hapo sawa. Simba ni bingwa na ataenda atapiga Simba, atatoka kwenda wapi? Kimataifa. Tunashukuru sana Yanga kwa na msomi. Sawa. Asante ndugu mtangazaji, mimi naitwa Emmanuel, shabiki la Simba. Shabiki la Simba, twende kazi. Yes. Mimi mnapomjadili Selemani Mwalimu, yule ni mtoto wa watu. Sawa. Ni mchezaji kweli. Ndio. Lakini sasa sio mkubwa kuliko Steven Becker. Sawa. Kwa sababu Steven Becker anajua wachezaji wake atakaye kwenda nao msimu huu. Sasa mimi jambo ninayowaomba watu, mwacheni Selemani Mwalimu, ana amechagua sehemu sahihi ya uwezo wake, yani na maana uwezo wake wa kucheza yuko ndani ya Yanga. Yanga imeona huyu anatufaa. Mwacheni Selemani akacheze na Yanga. Na kuhusu mechi ya kesho, kumbukeni hii ni mechi ya mtani na mtani. Ndio. Yanga na Simba, na mnajua dabi ni nini. Chochote inaweza katokea. Mimi siwezi kutamba wala kusema nini kwamba Simba itamfunga wala Yanga itamfunga Simba. Isipokuwa chochote inaweza katokea. Lakini ninaamini wachezaji wangu aliyesajiliwa msimu huu, dirisha dogo, na Steve Becker ndiye amesajili, na ndio maana namfagilia kwamba yeye Selemani sio mkubwa kuliko Steven. Ushindi naamini kwa 90% Simba inaweza kashinda kesho. Sawa. Selemani ameenda kwa watu ambao wanaendana nao. Si mmesema hivyo level yake ndio Yanga. Sawa. Jamani, swala la Selemani Mwalimu limeumiza wana Simba sana. Sawa. Naweza kuambia kwa sababu gani, usikatae. Selemani Mwalimu mlikuwa mjuu kwamba mchezaji anaangalia dau. Sawa. Jambo la kwanza, mchezaji anaenda popote anapotaka. Anaweza kaenda Azamu kama alikuwepo, anaweza kaja Simba, anaweza kaenda Yanga, anaweza kaenda Singida. Anachoangalia yeye ni riziki, maana pale anafanya kazi kama tunapofanya kazi sisi. Kuja Simba, nani alikuwa Simba mkuja Yanga, nyewe mnasema ndi Selemani Mwalimu alikuwa ni mbaya, hajafanya kazi sosote, alikuwa goli moja tu. Selemani Mwalimu bana kwenye Yanga utamuona kwamba anafanya au afanye. Selemani Mwalimu kwenye Simba mimi nilikuwa namuona anafanya vizuri. Lakini kwenye Yanga tumemwona sisi anatofaa, tunamchukua na tunampa. Nadhani Selemani Mwalimu ataja Selemani Mwalimu unaanza kakaba ile nafasi ya Pacome. Mimi ninavyowaza walivyomchukua atakaba ile nafasi ya Pacome. Selemani Mwalimu mimi namkubali sana. Namuona ni mchezaji ambaye anajiamini. Ni mchezaji ambaye anajiamini Selemani Mwalimu. Sio kwamba anabahatisha. Na alipoangalia kwenda Yanga, watu walikuwa wamewekwa matatani. Walikuwa wajua anatoka Yanga, maana siku ya kwanza alikula mazoezi ndani ya Simba. Na alitoa hoja, nikamsikia kabisa anasema bwana, mimi Simba ni yangu. Msimu huu tutafanya wote, lakini tutakuwa pamoja. Lakini wameshangaa. Kafanya mazoezi Simba.
Sasa hivi wanakuja kushangaa saa 11 asubuhi mzigo umehama channel. Kinachomata ni mpunga bwana. Mpunga ndo watu wanaangalia mpunga. Mpunga Selemani Mwalimu mimi kwa kwetu utamuona na atafanya vizuri kabisa. Jamani wana Simba msiwe na pressure sana. Siku ya kesho huyu bwana mwenzangu huyu tunaenda siku ya kesho. Moja amalizie pale alafu tuje kumalizia hapa. Tuende sasa siku ya kesho. Tuone hizo timu mbili kesho. Itakuwaje? Hapa tulipo anaongea bwana Everi usimjuli Danieli. Ndio. Wana Yanga wananchi. Wananchi mnanikofia kwa jambo hili. Mnaniambiaje Simba tunaumia kwa ajili ya Selemani Mwalimu? Mnadhibutuje kutoa kauli ya kwamba tunaumia kwa ajili ya Selemani Mwalimu? Selemani Mwalimu ana matumizi kwetu. Tunajua una uwezo wa kuoa alafu na ukaacha. Kwanza nimeoa nimeacha, nguvu ya kuniambia unatembea na ex wangu, nguvu ya kuniambia unaitoa wapi? Unatembea na ex wangu, hiyo nguvu ya kutembea na ex wangu unapataje nguvu ya kunitambia wakati unatembea na ex wangu? Nampa ugali na sukari. Ugali na sukari? Mimi niamua kukataa. Ina maana wewe ulimsajili Dube ukamgomania Dube. Sasa hivi yuko wapi? Amerudi kwao. Amerudi kwa nini arudi kwao? Alikosa nini? Wewe umeoa mke wako unampa kila mahitaji. Anarudije kwao? Tunaongelea Mwalimu. Mimi naongea kwa mapenzi. Naongea wewe mapenzi yanakutesa wewe. Asante ndugu mwandishi, mimi naitwa Emmanuel Emali. Mapenzi naona inamtesa huyu ndugu. Na inaonekana ameachwa na ex wake, alikuwa amtimizii. Sasa ex ameondoka, amekuja kwa mwanaume ambaye anamtimizia mahitaji yake. Hilo ni moja. Alafu la pili, mimi nachowasi ndugu zangu, tusiandikie mate wakati wino ipo. Mimi nachowasi, naomba mwandishi wa habari, isiwe ni leo tu umefika hapa. Hata kama kesho nikipigwa au nikimpiga mwenzangu, naomba uje hiyo siku ya Alhamisi asubuhi mapema, ili kusudi hizi midomo tunazokula isiwe ni siasa. Na anachoasi ndugu zangu wa Yanga, mimi naamini 100% Yanga tunashinda ile mechi kesho hiyo. Naomba ndugu zangu tusifanye mchezo siku ya Alhamisi, tuje hapa kwenye hili tawi la Yanga tusherekee ngao ya hisani. Na malengo yetu sisi kama Yanga, tunataka tufike mbele kimataifa. Wenzetu wao kimataifa, malengo ambao wanayo, malengo yao walichukua ile kombe ya mbuzi wakaenda kunya kule Jangwani. Nyie akili yenu nyendeni mkanye Jangwani, sisi mambo yetu inaendelea kusonga mbele. Asante mheshimiwa. Sawa. Okay. Ngoja nijazie hapa kidogo Yoseki. Wamesema wao malengo yao ni kimataifa. Na wanataka kufika mbali zaidi. Msimu uliopita walisema wanaenda nusu finali, mwisho wakaishia hatua makundi na walishika mkia. Waligawa utamu huko, hatari sana hiyo. Sasa hivi ile Yanga Afrika sio Yanga ya Prince Dube, ile ni Yanga ya Shashaman, Pito Shalulile, Sholo Mwamba, malizia. Sholo Mwamba. Kazi ipo. Kwa hiyo mimi nasema tu, naweka tu mimi ilani kabisa. Msimu huu ni shoka moja mti chini. Sawa, haturembi mtu, hatupaki mafuta. Selemani Mwalimu kawashinda. Alikuwa anakula ugali na sukari kule. Tunasikia sasa hivi kuna wengine kule wakipigwa tu na upepo wanaanguka. Kazi ipo. Tusubiri kwanza. Na ule ubabaishaji wao wa viongozi wao, hawa mpaka wadanganywe ndio watalizika. Siku ile wanadanganywa na Ahmed Ally, msemaji wao kabisa yule. Eti Selemani Mwalimu ni mtoto wetu. Sasa hivi yuko kwenye ndege anakuja Simba Sports. Kumbe hamna kitu chochote. Wamedanganywa. Na hawa wadanganywe tu. Mangungu awadanganye mpaka siku hawa wakimbie kule Msimbazi, wenyewe wakimbilie huku Yanga. Maana maviongozi yao ni mababaishaji. Kila kitu ni kubabaisha, usajili kubabaisha. Sijui uwanjani kubabaisha. Sawa ni.
Naitwa Nicky Lovista almaarufu Mnyama Plus. Mimi nitazungumza kiufundi. Unajua structure method ya football ina kitu kinaitwa mbinu, alafu na kitu kinaitwa individual skill. Yani kwanza mwalimu anapokuja sehemu au mwalimu anapoletwa kama as a manager, kwa wenzetu huko Premier wanaita manager, anakuja anaangalia uwezo kwanza wa mchezaji, si ndio? Ambapo yeye ndo atamletea mbinu ule mchezaji. Kwa hiyo nafikiri kiasi kikubwa Steve Barker yeye hakuwa akiupata ule ubora kutoka kwa mwalimu kulingana na vile ambavyo yeye alikuwa akizitengeneza mbinu zake. Kwa hiyo mwalimu kiufupi, kama angelikuwa na umuhimu Simba, basi angekuwa ni striker ambaye kwanza lazima angekuwa akianza, kwa sababu kocha yoyote duniani unakuta mara nyingi anakuwa anapenda kuwa na jicho ambalo anahitaji kwanza kuwahi kupata matokeo. Ukikuta timu inacheza na force number 9, basi ujue unakuta mara nyingi ile timu haina striker ambayo ni tegemezi, ambaye mwenye kuweza kufanya maamuzi katika nafasi 2 au 3 akazitumia 2, 1 akakosa. Ushanielewa? Kwa hiyo labda yeye alikuwa ameona kuna kitu kwa Selemani Mwalimu, lakini kilikuwa kimepelea kwa kiasi kikubwa, ndio maana akawa akitumia force number 9. Yawezekana alikuwa akihitaji uwepo wake pale Simba, lakini alikuwa pia malengo yake apate mtu ambaye mwenye uwezo kuliko Selemani Mwalimu, ili aje ammotivate, at least aje afikie kwenye yale malengo ambayo yeye anayahitaji. Kwa hiyo Selemani Mwalimu sisi kama Simba, au sio, tumemruhusu aende akajitafutie maisha yake ya mpira, kwa sababu yeye mpira ndo kazi yake, ndo sehemu ambayo anategemea, lakini si kwamba alikuwa na umuhimu mkubwa sana Simba, kwa sababu hata nyakati ambazo alizokuwa akiingia alikuwa anaingia kwenye dakika kuanzia 70 80 ili kwenda kumalizia. Inawezekana labda Mpanzu ndo alikuwa akitumika kama force number 9, alikuwa ameshachoka. Kwa hiyo yeye alikuwa anaenda kuingizwa kwa sababu ya kunini? Ya kwenda kumalizia. Na hata vile alipokuwa akipewa nafasi kwa hicho kipindi, alikuwa hatuuoni ule ubora ambao sisi tulikuwa tukiutarajia. Na hata ukirudi nyuma ya panzia, kwa mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanapeleka sana lawama kwa Selemani Mwalimu kwamba alikuwa sio striker ambaye katili, sio striker ambaye anaweza kunusa hatari ama kukimbia kwenye space ili aweke mpira kwenye nyavu, kwa sababu tulikuwa tunamlaumu kiasi kikubwa mwalimu alikuwa na watu, alikuwa na Chama, anaweza kumlisha vizuri, alikuwa na Neo Maema, hakuna asofahamu uwezo wa Neo Maema, alikuwa na winga ambao Libase Gweye pamoja na Oula, wote walikuwa ni wachezaji ambao wanaweza kukimbia, alafu yeye alikuwa anatakiwa tu kukaa kwenye space kama standing striker ili aweze kumalizia nini? Kufanya finishing, lakini ilikuwa ni vigumu sana kwa upande wake yeye, na ndio maana haikuwa ina umuhimu mkubwa sana kwa viongozi wa Simba kuharakia kupelekea dili la Selemani Mwalimu kulikamilisha ili aweze kurudi tena Simba kwa mkopo, na ndio maana walidelay. Yanga wao kama kawaida yao huwa wana hizo tabia kwamba labda walifikiria kwamba sisi tuna umuhimu mkubwa sana na Selemani Mwalimu, ama kwa mbinu ya kutaka kutudhoofisha sisi washabiki wa Simba ili kuweza kututoa nje ya mchezo. Hicho kitu kipo. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, hata wewe unanitazama, lazima uelewe kitu kimoja. Sisi Simba hatumtegemei Selemani Mwalimu. Sisi Simba hatakuwa tukimtegemea Selemani Mwalimu, na hata msimu uliopita hakuwa striker ambaye namba 1 wa kufunga mabao pale Simba. Mtu aliyokuwa amefunga mabao mengi ni mtu ambaye sio striker, ni mtu ambaye alikuwa akitegemewa kama winga, si ndio? Lakini alichezeshwa kama force number 9. Kwa hiyo majibu ya haya yote unakuja kugundua kwamba Selemani Mwalimu hakuwa akijitosheleza kuwa kama standing striker ambayo sisi tunamtegemea Simba kuweza kutupa matokeo kwenye mechi kubwa. Huo ni ukweli.